astahili kufungua kitabu na amali zake. So tunaomba kwa kwamba so ndio tuone nani astahili kufungua kitabu na amali zake. Tutaenda basi tutaanza kwa 7 tutaenda hadi 9. Tusome tuone Biblia inatuambia. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wake wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele zake, mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambavyo ni maombi ya watakatifu. Nao waimbao wimbo mpya wakisema, wastahili wewe akitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Praise God. So hapa tunaona hapo Biblia inazidi kuongelea kuanzia tu hapo basi 5 inazidi kuongelea tu kitabu. Sote ukiteremka tu hapa inatuambia kwamba yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi ndiye aliye na uwezo wa kufungua kile kitabu. Juu wale viumbe wanne waliozingira kile kitabu na hawakuwa na uwezo wa kuweza kufungua kile kitabu. Still tukakuja inazidi kuelezea kwamba hapa duniani still hakuna mwanadamu yeyote aliyekuwa na uwezo wa kufungua kile kitabu. Still chini ya nchi ama baharini ama kiumbe chochote kilicho baharini hakikuwa na uwezo wote wa kuweza kufungua kile kitabu. So hapa nimekanifuza kwamba hii jambo ina apply kwa maisha yetu kama sisi wanadamu. Kuna mahali inafika yani inabidi tu Mungu akusaidie pale umefika. Umejaribu njia zote, umejaribu kila namna, lakini umeshindikana. So hapa ndipo tunaona hata hapa hao viumbe wenyewe, hata malaika wenyewe pia walifika mwisho. So hapa ikanifunza kwamba mwisho wetu ni mwanzo wa Mungu. Barikiwa.